Nasibu. Chibu. Mambo vipi Richikiza? Safi, uko sawa? Niko sawa kabisa, na uzuri nilikuwa nawasikiliza hapa kupitia 92.1 Crown FM. Yes. Na nifamba sana ndugu zangu. Bana, tunashukuru sana. Bana, tukupongeze bana kwa kushuhudia matangazo au kushuhudia mechi ya moja kwa moja Benjamin Mkapa. Na nashukuru sana, na imekuwa ni mechi ya kihistoria kwa sababu ni mara chache sana inatokea, hasa kwenye hizi mechi za dabi ya Kariakoo kati ya Yanga na Simba ama Simba na Yanga wanapokutana, alafu unakuwa ni mchezo ambao unaamua naye kuwa bingwa kwa msimu. Lakini kwa msimu huu inaonekana kabisa ndicho ambacho kimetokea, kwa sababu Young baada ya kushinda hii leo wametawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu mwaka 2024-2025. Lakini pia hata kama wasingeshinda huu mchezo, basi wangepata sare, wangekuwa mabingwa wa ligi kuu. Na Young na Simba hao walikuwa wanahitaji ushindi wowote kwenye mchezo wa hii leo, lakini bahati mbaya haikuwa kwao. Wamefanikiwa kupoteza kwa jumla mabao mawili kwa sifuri, bao la Pacome Zouzoua, bao la Clement Mzize, na limewafanya wapinzani wao watani zao Young Africans kuwa mabingwa, lakini pia wakichukua ubingwa baada ya kushinda dhidi yao. Mechi hizi zinakuwa ni chache sana na huwa hazitokezi mara kwa mara kukuta kwamba Simba na Yanga wanacheza mchezo wa mwisho wa ligi, sio fainali ya mashindano ama fainali ya CRDB Federation Cup, yani ya ligi, alafu huo mchezo ndio utakayoamua kuwa nani anakwenda kuwa bingwa. Kwa hivyo naweza nikasema Young Africans wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wanawafunga wapinzani wao kwa mara ya 4 mfululizo baada ya mara tano Nasibu, lakini pia wakibeba ubingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hivyo ni jambo kubwa kwao ambao wamelifanya, na ndio maana hata baada ya mchezo na kufanikiwa kuwa mabingwa, kutawazwa na kupewa kombe lao, kuvalishwa medali, walitamba sana na wakisema kwamba yani kile ambacho walikuwa wanapambana kukifanya wamefanikiwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu lengo lilikuwa ni kubeba ubingwa na wameubeba, licha ya kuwa mchezo huu pia ulikuwa na mambo mengi. Tarehe 8 mchezo uliahirishwa, tarehe 15 mchezo kaahirishwa, tarehe 25 mechi ikachezwa. Okay, Nasibu, kupoteza mara 5 mfululizo kwa Simba dhidi ya watani wao Yanga ni kama kunapunguza ile maana halisi ya dabi yenye ushindani. Inapunguza kwa sababu leo mfano mimi nimefanya interview na Gulamali, yeye ni mjumbe wa kamati ya utendaji Young Africans, akasema yani amesema kwamba wao sasa hivi yani Simba haiwawezi. Yani amekiri, amesema yani sio, yani Simba sio mpinzani wao wa karibu, yani hawawezi, kwa sababu kama kwenye mechi 5 mfululizo wanapoteza ama anashinda Yanga, kwa maana kwamba Simba amemshindwa Yanga. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba huo upinzani wa watani wa jadi upo, kwa sababu hizi timu kubwa za Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga, lakini ukienda uwanjani inaonekana haionekani hivyo kwa sababu ya mfululizo wa matokeo uliopo kati yao. Okay. Sawa. So nini Simba wakifanya labda kuweza kuovercome hii? Kwa sababu kwa mfano kama usipokaa sawa wakafungwa mechi ya 6, mechi ya 7, hawezi ka sound good, yani kwamba hii ni dabi alafu unaona team classic inafanya vibaya. Sound vizuri, na mimi pengine ambacho naona kama Simba anatakiwa kukifanya ni kufanya usajili bora na kusajili wachezaji ambao tayari walikotoka wameshakuwa, sio mchezaji atoke huko aliko aje akulie Simba. Yani wasajili wachezaji ambao walikotoka tayari wameshakuwa, wako tayari sasa kwa ajili ya ile piki ya mafanikio yao ya uchezaji. Mimi naamini Simba watafanikiwa. Na leo nilikuwa nazungumza na mtu mmoja ambaye ni shabiki pia wa Simba pale uwanjani, nikamwambia Simba ina madirisha 2 au 3 ya kuboresha timu yao na kutengeneza timu bora sana, kwa maana dirisha linalokuja la msimu mwaka 2025-26 dirisha dogo, naamini wakifanya vizuri kwenye hayo madirisha mawili wanaweza kawa na timu bora zaidi, kwa sababu ya pia hata wachezaji waliokuwa nao kuna wachezaji ambao ni bora na ambao wakikutana bora zaidi, naamini watatengeneza timu nzuri ambayo itawaleta ushindani na pengine kurudisha ufalme wao ambao walikuwa wameupoteza.
Okay, sawa Nasibu, lakini labda pengine kwenye swala la kusajili, labda sasa hivi wameamua kwenda katika mrengo wa project, yani mradi mpya ambao labda wachezaji watakulia hapo Simba na watamachua hapo Simba. Labda hiyo ndo sababu, kwa sababu kwa mfano kama msimu uliopita waliamua kusajili wachezaji wenye umri mdogo, labda hiyo ndio kitu ambacho wamekilenga kwa sasa hivi, kwa sababu labda kama wachezaji ambao watakuwa wako ready made, inawezekana kwa muda mchache sana wanaweza wakakaa nao labda wakapotea, au wengine wakawa labda miaka yao ya kuperform ikawa imeshaisha, labda ndo sababu ya kusajili wachezaji wenye umri mdogo. Inawezekana kwa kiasi kikubwa Rich Kiza. Yes. Lakini kitu ambacho mimi nakiona kwa upande wa Simba natamani sana wampe jukumu la usajili mwalimu Fadlu. Na mwenyewe leo nimemwona amezungumza, amesema anatamani kukiboresha kikosi chake iwe bora zaidi. Yani anakiri kikosi chake ni si kikosi kikubwa ukilinganisha na kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo kama mwalimu anakiri, inaonyesha kwamba kuna kazi kubwa ambayo watakiwa waifanye kati ya wale ambao wanahusika na usajili na mwalimu kutengeneza timu bora ambayo itafanya washindane. Yaani unajua mfano mwalimu anasema kwamba pia msimu ujao sababu nafasi kwenda kucheza CAF Champions League pia ni sehemu ya kwenda kustick kule na kufanya vizuri zaidi kama ambavyo wamefanya msimu huu kwenye CAF Confederation Cup, licha kwa pia walikosa kombe mwishoni mwa msimu. Lakini ukiwaangalia wakati msimu unaanza, kila mtu alikuwa anampongeza Fadlu, alikuwa anaipongeza Simba, lakini timu hiyo hiyo ndio ambayo mwishoni mwa msimu ni timu ambayo haijachukua kikombe chochote. Mbaya hiyo. Yaani wakati mwanzo msimu unaanza na katikati ya msimu kila mtu alikuwa anasema pengine Simba safari hii inakwenda kumaliza ikiwa na kikombe chochote, lakini Simba imemaliza msimu haina kikombe chochote kile, haina ligi kuu, haina CAF Confederation Cup ambayo alikuwa anashiriki, hawapo CRDB, wameondolewa na Singida Black Stars. Naamini kama pia mchezo ule wangekuwa serious, wangeshinda mchezo, pengine wangeenda kujiuliza kwenye mchezo wa finali ambao unapigwa pale visiwani Zanzibar, ile nafasi ya Singida pengine wangekuwa wao, kwa maana ingekuwa tena dabi nyingine ambayo inakucheza kwenye mchezo wa finali ambao wangejiuliza pengine wangepata kikombe. Lakini Young Africans anakuwa kucheza finali na Singida. Singida ambaye mimi naamini ana asilimia chache mno za kuchukua matokeo ama kushinda mechi dhidi ya Young Africans. Na waona Young Africans kabisa msimu huu wakimaliza wakiwa wamevichukua vikombe vyote viwili, kwa maana ya ligi kuu pamoja na CRDB Federation Cup, lakini pia kumbuka hao watu wamechukua Muungano Cup, ngao ya jamii pia. Ngao ya jamii. Kwa hivyo unaweza kama ni msimu wenye mafanikio sana kwa upande wao msimu wa mwaka 2024-2025 kama watafanikiwa kuchukua hiyo CRDB, tofauti na msimu uliopita, sababu msimu uliopita ngao ya jamii ilichukua Simba, walikosa ngao ya jamii. Kwa hivyo wamerejesha ngao ya jamii. Kama watachukua CRDB, wamechukua NBC Premier League, wamechukua Muungano Cup. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo kwa mashindano ya ndani yote wao wamedominate. Yani wao ndio neno wanasema ndio timu bora, kwa sababu timu bora ndio ambayo inachukua mataji. Unaweza kukiri kusema kwamba hivi Young Africans wana timu bora na timu yao ndio imefanikiwa kuchukua hayo mataji. Yanga Simba ambao watu wengi walikuwa na matumaini nayo, lakini ndio timu ambayo mwisho wa msimu haijamaliza na taji lolote. Bana Nasibu, mimi nikushukuru sana. Otherwise kama una kitu kingine cha kutuambia, sisi tuendelee na uchambuzi hapa ndani. Mimi niwashukuru sana, tutane kesho kwenye Crown Sports. Bila shaka kuna mambo mengi sana ya kujadiliwa. Kipindi bora kabisa cha michezo.